curse you, HIV AIDS. Na kulaani virusi vya ukimwi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I cover this meeting. Nafunika mkutano huu. With the blood of Jesus. Na damu ya Yesu. You are covered now. Umefunikwa sasa. Now anything can happen. Sasa chochote chaweza fanyika. Even an earthquake can happen here. Hata tetemeko la ardhi laweza fanyika hapa. Even an earthquake can happen here. Hata tetemeko la ardhi laweza fanyika hapa. Today. Leo. The power of the Lord. Nguvu za Bwana. Is going to visit here. Inaenda kutembelea hapa. In a mighty way. Katika njia yako. Jehovah. Jehovah. Many people are going to be healed. Watu wengi wanaenda kuponywa. Even before I begin to pray for the sick. Hata kabla nianze kuombea wagonjwa. They're going to be healed everywhere here. Wanaenda kuponywa kila mahali hapa. For the glory of the Lord. Kwa utukufu wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. These are the days. Hizi ndizo siku. The days of his servant. Siku za mtumishi wake. The days of his glory. Siku za utukufu wake. The days of his power. Siku za nguvu yake. The days of authority. Siku za mamlaka. Everything is now going to change. Kila kitu sasa chaenda kubadilika. Kila mtu hapa. Welcome the Holy Spirit. Mukaribisheni Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Everybody now. Kila mtu sasa. Wherever you are. Popote ulipo. Lift up your hands. Inueni mikono yenu juu. I see millions of people. Ninaona mamilioni ya watu. This is the largest meeting ever. Mkutano mkubwa zaidi. In the history of this train. Katika historia ya gari la moshi hili. In the history of this revival. Katika historia ya uvivio huu. I don't know whether 5 million, 10 million. I don't know. Sijui kama ni milioni tano ama milioni ine, sijui. Only the Lord knows. Lift up your hands. Inueni juu mikono yenu. Precious people. Watu wa thamani. And close your eyes. Kisha funga macho yako. He is coming to touch here. Anakuja kugusa hapa. With fire. Kwa moto. Oh, look at that, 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 look at that. Let us clap to the Lord. Tupigie Bwana makofi. Oh, he has touched them here, don't be. Amewakuta hapa kwa ukubwa sana. Saidieni wale ambao wanaweza kusaidia, saidieni. Saidieni wale wanaweza kusaidia. He has touched them before we started. Amewakuta hata kabla tuanze. Help them. Wasaidie. Wasaidie. Everybody lift up your hands. Kila mtu inua juu mikono yako. Samuel, can you play like Samuel? Jema inacheza kama Samueli.
of Moses. You are the King of Glory. Father, look tonight. Oh God, up here. In the mighty name of Jesus. Waiting for you, Father. Father, I now release you to open up heaven here. You can now open heaven here and release your Holy Spirit to fall here and sweep here, beginning from the left hand of the children to travel. Mighty Father, mighty Holy Spirit, my one and only friend, look, I have no other friend on the earth. Now I welcome you, Holy Spirit, to touch from the left here and
Let the Holy Spirit baptize you. Let the Holy Spirit baptize you.
mtakatifu akubatize. The worship team. Kikundi cha kuabudu. This is your moment. Huu ni wakati wenu. Your last moment. Wakati wenu wa mwisho. Close your eyes. Fungeni macho yenu. Fire is going to fall on you. Moto inaenda kuangukia. Mighty Holy Spirit. Now you can release the fire of Jehovah. That of the worship team. And purify them. Remove sexual sin. Remove sexual lust. Fire them up. Baptize them. Ignite them over there. Look at that. Look at that. The power of God is here. Some of them are very violent. Elohim. Shemazi. Shemazi.